Wewe bana campaign ya Mlisi Kondo Boy pale Simba eti ni nani vile? Mapita banda. Pita banda mwenyewe sura yake ipoje? Na sura ya pole kweli kweli. Na bala campaign ya kwa speed ya Pita banda, eti unafananisha na nini wewe? Kama gari la mwendo kasi. Hebu nipe kwanza utamu wa pasi zake bwana. Natumia pasi asali. Acha wewe bala campaign asali gani hiyo? Asali ya kawaida tu ya kulamba. Bala campaign ya utapola hata kwa analizwa kilio gani na Pita banda. Jova. Tukisikia hivyo bala campaign ya. Tukisikia hivyo jiwe limegonga. Bala Kampenja, jina gani utampe Pita Banda? Israeli mtu wa roho kaka soka. Bala Kampenja, nasikia utapola amemsajili Yesu. Ulitanganywa kaka. Hebu nipe kwanza rege Bala Kampenja, nende nkalale. Hapa kuna rege brother. Pigia talumba bwana. Rumba, rumba. Wasakate tu. Usikate Bala Kampenja, nimalizie na ile Alozi Mwando. Jibebe, jibebe.